Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuturuhusu kushiriki katika mkutano huu. Kwa kweli ni mkutano wa aina yake na ni mkutano muhimu sana kwa faida ya taifa letu na wananchi wa Tanzania. Lakini pia katika mkutano huu Tanzania imeng'ara vizuri sana kwa uwakilishi wa kupata zawadi. Mtanzania mwenzetu Askwar Hilonga, huyu ni daktari, ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nelson Mandela kule Arusha, ameweza kutunukiwa zawadi na ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo shirika la afya. Kwa hiyo ina maana ametunukiwa kwa sababu ya ubunifu wake mzuri katika masuala mazima ya maji. Kwa maana amebuni kifaa maalum kinachoitwa Nanofilter ambacho kinaweza kachuja maji ya aina yote yaliyo machafu na kuyafanya katika mazuri. Yanaondoa bakteria, yanaondoa rangi mbovu, yanaondoa pia na vimelea mbalimbali ambavyo na uchafu mbalimbali. Kwa maji hayo yanaweza kutumika vizuri katika hasa katika mazingira ya vijijini na mazingira. Lakini pia kijana huyu kwa kiwanda chake ameweza kutoa ajira. Kwa hiyo kushinda kwake kunaitangaza Tanzania kwamba bado tuna fursa nzuri. Na tuna Watanzania wengi sana wanafanya mambo mazuri lakini hawapati fursa za kutangaza. Kwa hii ni fursa nzuri kwamba sisi kama idara ya kinga tutaendelea kuangalia ni nani anafanya nini, yuko wapi, ana mchango gani. Tunaangalia hizi paper, tunaziunganisha na theme kwa maana ya agenda ya mkutano. Tunaambia watu waandike, tunawasilisha jina. Hata jina la Hilonga idara yangu ndio ilatibu, tukaliwasilisha, tukamwencourage na hatimaye akaweza kupata ushindi.